Manze, tangu ni commit, nimeenjoy sana tukiwa pamoja. Na like zile times tumekula happy together. Nimejazika na zile vitu tumedu pamoja. Vile tumestick through my hard times. Na furahia ile quality time sisi wao. Na najua pia, tukiacha kutumia condom, nitakuwa nimekuachia mzigo kubwa wa kujichunga. Na kwa vudu na pregnancy kila time. Najua tutakuwa tukirisk magonjwa mengi sana. Na like vile nilikumit, sitaki kuchange vile unaluka. Sitaki kukuacha na fear za life bila condom. Ndiyo lazima tuendelee kutumia condom kila wakati. Kwa sababu na kuheshimu, na kufeel.